Nemc TV. Mazingira yetu, uhai wetu. Mimi naitwa Richard Msumule, ni mshauri wa kiwanda cha Kio Limited. Ni mshauri wa masuala ya afya, usalama na mazingira. Nemc kwetu ni muhimu sana, na hasa haya mafunzo ya leo. Yanakuwa ni muhimu kwa sababu yanazingatia sheria na taratibu ambazo viwanda vyote vinatakiwa vitekelezwe. Na hii ni muhimu sana hata kwa maana ya kioo ni kwamba sisi tunafanya biashara hapa nchini, kama unavyojua tunatengeneza chupa hizi ambazo zinatumika kwa ajili ya soda, kwa ajili ya bia na kadhalika. Tunatosheleza viwanda vyote vya hapa Tanzania, kwa maana Pepsi, Coca-Cola, breweries, cognac na kadhalika. Lakini vile vile tunasafisha kwenye nchi 17. Sasa nchi zile 17 tunapo export, wanazingatia kwamba umekamilisha vigezo vyote vya sheria za nchi pamoja na mazingira. Swala la mazingira katika kiwanda chetu linapewa uzito wa hali ya juu sana. Na sisi tunakuwa tunachekiwa na hawa external auditors. Moja ya vitu ambavyo wanacheki, cha kwanza ni mambo ya mazingira. Hata kama bidhaa yako ingekuwa bora na unaga, kama unavunja sheria za mazingira, basi kiwanda chako hakitakuwa qualified hata ku export zile bidhaa ambazo unazisambaza. Nemc TV. Mazingira yetu, uhai wetu.